Sonia! Sonia! Hey! Njoo. Hiki nini? Cheki. Mwanamke mtu mzima unashindwa kufanya usafi ndani? Hebu kwanza ninapokuwa naongea kaa hapo. Yaani vyombo vinang'ongwa na nzi na unaridhika kabisa uko sebleni umekaa unakili timamu wewe? Eti, maana ungelikuwa na mimba tungesema kweli. Ana mimba kachoka, mimba huna. Wakwambia ukaa sebleni tena wewe umeninginiza miguu na kunywa juisi. Wewe toka huko kwenu huna hata juisi, uinywi juisi umekuja kuinjulia huko afu mwisho wa siku unashindwa hata kubebea mimba, mpuzi wewe. Kakaangu anapita huko babaye anashindwa hata kujiamini mimba huna. Wanawake tunaojiamini, wanawake wenye sifa zetu kama hivi mimi, unioni na mimba. Afu mwisho wa siku hata vyombo vyenyewe vikushinda. Sasa kumbe hapa unatusaidia nini? Mimba umeshindwa kubeba na vyombo usioshe. Utaosha vyombo utakavyobeba mimba sivyo uondoke kwenu. Mpuzi wewe. Unakula kitu gani unafikia kaa sijui na watu wangapi uko tumboni? Hebu safisha hivyo vyombo, safisha hivyo vyombo, sitaki kuviona. Maana najisikia vibaya. Yeye nimechoka. Nimechoka sana wifi yangu. Hala wifi yangu ndo ukubwa huo. Asikwambie mtu, mwanamke mwenye mimba anachoka sana alafu una enjoy kwa sababu muda wote unakuwa umekaa wewe tu. Wenzako tena ndo wanashughulika jikoni huko. Ha, nani mmetulia? Kaka huyo. Samani, huu sio mzigo wako. Hizi ni chipsi kwa ajili ya dada yangu. Si unaona hali yake jinsi ilivyo. Kaka asante. Haya. Haya, asante sana kaka yangu. Beba mimba. He? Beba mimba una unazalilika hapa watu wangekuepo ungezalilika. Maana tena nimeletewa mimi hizi chips umeshaninginiza mkono wako. Unapokea gift hizo? Una kitu gani? Una mimba wewe? Tunaletewa watu tuliokuepo na mimba kwa sababu hatuwezi tena tukala ugali. Alafu nimeshakuona unapenda sana kuninginia pale sebuleni na nyosha miguu na vijuisi. Bado juisi tutakupokonya, utakula ugali hadi uchanganyikiwe. Mimba, sifa ya mwanamke ni kubeba mimba. Umekaa tu mndani umekaa, kitanda kakufuza hapo umejaa kaloba. Sasa nenye kaka. Nicheke hiyo jamani vichipsi vyangu hivi. Kumbe unataka? Shoga yangu, mimi naona kama anateseka tu sasa hivi. Maana imekuwa nikishika hichi wifi yangu mara hivi mimba. Nikishika hichi humo ndani mimba. Kama juzi shemeji yako kaleta chipsi, nikajua kama nimeletewa mie, shoga nikaanza kujinasua. Nimemletea dadangu. Si unamwona na hali yake? Si nini? Kisa na mimba. Kwa mimi mwenzangu nimekaa nimefikiria, namna bora tu na mimi nibebe mimba. Shoga yangu una jinsi. Hapo zaa tu shoga yangu utafanyaje? Maana amekufika hapa. Ila kaa ukijua shoga yangu ukizaa na kupita mengi. Potelea pote. Niko tayari. Kwa kitu chochote mradi tu furaha ya mume wangu iwepo. Haya. Asa hiyo safi. Kwa sababu sifa ya mwanamke mimba. Yaani swala kubeba mimba. Yaani hata kakangu akipita huko mtaani anapita na vimba. Kwa vipi hapo? Ilo tumbo hiyo mimba imeingia muda gani, saa ngapi paka kufia kukua hivi? Game. Game na mimba vinahusiana nini? Bwafeme. Habari yako? Salama tu. Mimi na dada yangu tuliamua kutengeneza game baada ya wifi yake kuwa mbishimbishi kwenye kupata ujauzito. Game? Game inahusiana nini yani? Ukweli nimechoka. Uko mtaani kote gumzo ni mimi. Sizai. Hata ndugu zako unafikiri wananichukuliaje mimi? Mimi nataka mtoto bana. Mke wangu. Jana katika pita zangu nilienda kwa mganga. Na amenipatia dawa. Hivyo baadaye nikumbushe nikupatie. Hayo maumivu unayopitia wewe, mimi pia napitia maumivu hayo hayo. Hata mimi naumia sana nikisikia maneno kama haya. Lakini tumombe Mungu. Ipo siku na sisi tutakuwa wazazi. Sawa mume wangu, nimekuelewa. Shoga yangu mimi msimamo wangu ule ule, sibebi mimba.
Ubebe mimba hiyo vipi? Shoga yangu mimi kuolewa tu umenishangaza. Eti wewe kuolewa sasa hivi shoga yangu? Yaani mimi nakwambia je ukibeba hiyo mimba utakuwa fii. Kwanza hata hizo lotion zenyewe zinadunda. Yaani mzizadi hivi unavyoona anakuletea size. Vitu vitakoma shoga yangu utakuwa fii na mimba yako he he he. Mimi nashangaa shoga yangu kaenda kwa mganga baba yule si ukajua mimi na matatizo kaniletea vidawa. Anatia kwenye chai, au mke wangu kunywa. Kumbe mimi sina matatizo sina nini. Mimi mwenyewe tu maamuzi yangu. Si bebi mimba. Yaani nakwambiaje mwache ahangaike mpaka Bagamoyo mimba wewe usibebe. Shoga yangu kwanza ukibeba hiyo mimba kabu unaendaje na hilo mimba lako? Na hilo mimba lako unaenda kabu ya nani? Shoga yangu uwezi. Sasa je, hapo kubeba mimba. Haya kuzeshi. Karibu sana bwana shemeji. Asante, asante. Karibu sana. Asante sana. Wazima huko? Ah, huko heri kabisa. Tupo? Eh. Sasa jamaa. Leo na imani utakuepo, utakuwa pamoja. Ah, leo nipo. Leo upo? Mpaka kesho. Basi sawa. Eh. Bwana ndiye mwandalia mzee basi chochote. Bwana mimi ngoja niwahi shamba. Kwa sababu hapa ni kwa mguu kutoka kwenda shamba. Ah, basi usijali shemeji. Haya. Usijali. Karibu sana. Mimi nishafika hapa. Hapa kwako bwana. Bwana amani. Sasa. Basi leo usichelewe sana uko shambani kwenye unaona tuna mgeni. Akasema sinaenda kumalizia tu pale bondeni. Haya sawa. Kaka habari za dada? Ah, za huko niseme nzuri tu. Na kwa nini umekuja ghafla sana? Yaani ghafla tu umekuja bila taarifa na sio kwamba unatoka pale. Unatoka da. Ah, dada. Imekuwa ghafla kwa sababu kuna matatizo yananichanganya. Unajua toka nimuoe wifi yako yule, nimekuwa nikitafuta mtoto muda mrefu sana. Lakini hauwezi amini nimemsikia kwa masikio yangu anaongea na shoga yake eti kwamba hana haja ya kuzaa. Yaani hataki kuzaa. Sasa mimi nikajiuliza. Labda pengine tulikuwa kuna matatizo. Kumbe hana matatizo, hana nini. Hataki tu kuzaa, anataka kula ujana. Ni yeye mwenyewe tu. Ni yeye mwenyewe tu ameamua hilo swala. Kumbe yule mwanamke akili hana? Hana. Yaani kwa nini asibebe mimba? Kaolewa kwa sababu gani? Kwa sababu nikijaribu kufikiria kitu kilichompeleka pale kwako hadi kuolewa na wewe ni nini? Aya asizae kwa sababu gani? Yeye ni nani? Sasa mimi kumbe naangaika namletea mpaka dawa ameze labda pengine hali itakuwa sawa kumbe hamezi anatupa. Kaka sikia. Huyo mwanamke wako mimba atabeba. Atazaa vizuri. Atazaaje sasa? Yaani make mimi ninavyojua mwanamke ndio yeye anaamua. Mwanamke ndio mwenye maamuzi kwamba hazae au asizae. Sasa ukiniambia anazae inakuwaje? Ndio maana nikasema nikienda kwa dada yangu hakuna kitakachoharibika. Eh? Kila kitu kiko sawa. Eh. Bwana, shemeji ameenda shamba la hapa bondeni au ipo shamba la juu kule kwenye michungwa? Huyo hapa ameenda kule kwenye michungwa. Sasa ingelikuwa hapa bondeni ingekuwa rahisi sana hata sisi wenyewe tungeshuka hapa tukaenda kumuona. Eh. Kwa hapa tumsikilizie tu. Sasa mimi natamani niende kule. Ninajua nimemisi machungwa. Kwa hiyo hiyo hapo sio mimba wala nini unaiona. Hizo ni nguo tu. Ah, ulinichanganya sana mke wangu. Eh.